Kisii sasa ambako polisi wanamzuilia naibu gavana wa Kisii Joash Maangi na mbunge wa Mugirango kusini Sylvanus Osoro kwa sababu zisizojulikana. Msaidizi wa naibu gavana huyo alisema Maangi alikamatwa katika shule ya upili ya Kisii na kupelekwa katika afisi za idara ya upelelezi mjini Kisii kuhojiwa, ilhali Osoro alikamatwa akiingia katika uwanja wa Gusii kuhudhuria ibada ya mazishi ya marehemu mzee Simeon Nyachae. Naibu gavana wa kaunti ya Kisii Joash Maangi, mbunge wa Mugirango kusini Sylvanus Osoro na aliyekuwa afisa wa chama cha ODM tawi Kisii Samuel Omwando watakesha katika vituo tofauti vya polisi leo baada ya kukamatwa kwa kile duru zimeashiria kuwa kupanga njama ya kuvuruga ibada ya mazishi ya mwenda zake Simeon Nyachae katika uwanja wa Gusii. Maangi alikamatwa katika shule ya upili ya Kisii na baadaye kupelekwa katika ofisi za idara ya upelelezi wa jinai kuhojiwa. Kwa sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Oyugis. Mbunge wa Mugirango kusini Sylvanus Osoro alikamatwa kwa kosa lisilojulikana na anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kiroka. Osoro alikamatwa na maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai akiingia katika uwanja wa Gusii kuhudhuria ibada ya mazishi ya aliyekuwa waziri Nyachae. Osoro amelaumu uhasama wa kisiasa katika eneo hilo kwa masaibu yake. Aliyekuwa mwenyekiti wa tawi la Kisii la chama cha ODM Samuel Omwando awali alikamatwa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kisii. Irene Mchuma, ODM Darubini ya Channel 1.